Israel imefanya mashambulizi kadhaa nchini Syria, Lebanon na katika ukanda wa Gaza ambapo kumeripotiwa vifo vya makumi ya watu. Watu 20 wameuawa katika vitongoji vya mji mkuu wa Syria, Damascus, Mezee na Kudsaya, huku karibu watu 40 wakiripotiwa kuuawa usiku wa jana nchini Lebanon. Mamlaka ya afya ya Gaza imesema watu kadhaa wameuawa katika mji wa Beit Lahia na Jabalia, huku jeshi la Israel likidai kuwa waliouawa walikuwa magaidi. Hayo yakiarifiwa, viongozi wa mataifa 20 yanayoongoza kiuchumi duniani watajumuika nchini Brazil siku ya Jumatatu kwa mkutano wa kilele wa G20 ambao utagubikwa na tofauti zilizopo kuhusu vita huko Mashariki ya Kati pamoja na Ukraine. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Njiro.